Masterpiece YouTube channel hapa. Naomba subscribe kama bado hujasubscribe zeni tuendelee. Hapa ni namna ya kuonyesha jinsi gani unaweza ukapata ile PSP file ambayo hulioni katika simu yako. Kama unavyoona hapo katika simu yangu mimi sioni PSP file. Ndatoka ndaenda kwenye PSSPP hiyo emulator hiyo ndaifungua hiyo hapo. Kama unavyoona inaletea hivyo. Hapa inakuwa kuna makosa uliyafanya ambapo unafungua mara ya kwanza PPSSPP. Kuna swali uliulizwa wakati unafungua hiyo PPSSPP na ukachagua skip for now. Uweza unaonekana kwamba ulichagua sahihi lakini ulienda sehemu haikutakiwa uende au ulitengeneza vibaya vibaya. Sasa cha kufanya hapa utatoka na utaenda ku clear data za PSP application. Utaikandamiza PSP yako hapo. Utaikandamiza. Utachagua hapa lipandika app info. Then ukishaingia kwenye app info ndani yake sasa utaona lipandika storage or cache. Hapo ndo na utabinya sasa kwenye storage or cache hapo. Utabinya hapo. Ukiingia utaminya utaminya lipandika clear storage hapo. Maana yake tunafuta data za PSP ili tuanze na upya, tuifungue na upya. Uta clear hapo hapo data. Kama utashindwa kufanya hii process unaweza kaifuta PSP ukaidownload tena tukaendelea. Kama process labda utaikosa kwenye simu yako, sasa utaifungua kwa sababu tumesha clear up data inakuwa ni mpya, sababu mpya hii tunaifungua tena. Ileta hivi mara kwanza una download PPSSPP ili kuuliza hivi inawezekana ulichagua option ya pili lakini ambayo haukutakiwa uchague. Sasa hapo niacha ipo ilipo hapo create au choose PSP folder then unapiga okay. Maana yake uchague au utengeneze file lako la PSP ambako ndani yake itaenda daka PSP folder. Utaminya okay hapo itakuletea mafaili ya simu yako yote hayo hapo. Sasa utaamua wewe create au uchague faili moja hapo ambapo ndani yake itaenda daka faili ya PSP. Sasa mimi ngoja ni create folder hapa. Mimi nita create folder na wewe mwenyewe ikiwezekana uta create kama unataka au utachagua moja hapo. Mimi na create folder hapa naliandika NBC 24. Hilo hapo folder yangu. Napiga okay hapo. Italetea hivyo nda use this folder. Nitachagua hiyo button ya chini ndiko use this folder. Napiga hapo. Nda allow. Kama hapo unavyoona. Italetea hivyo nitapiga okay. Kama una file uliyotengeneza, hapo utaminya kwenye alama ya nyumbani, hiyo alama ya chola nyumba. PSP file ile pale kwa upande wa PPSPP application. PSP file imeshitokeza huku bado kwenye Z Archiver kule. Ambako kanivyo kuelekeza kama umeelewa mwanzoni huko nimesema file ya kutengeneza ndani yake ndio ndata PSP. Unakumbuka nimetengeneza file inaitwa NBC 24. Nitafungua Z Archiver yangu. Ndaenda kwenye hilo file ndalikuta ukusanyo lililotengeneza kama nakumbuka ilikuwa inaitwa NBC 24 hilo hapo ndani yake PSP hiyo hapo imeshaingia. Kama hivyo utazikuta hizo file zote za kuwekea faili zako kama utakomesha download. Kwa hiyo hapo nadhani kazi imesha, tumeelewana. Kama utakuwa hujaelewa utaniuliza swali, namba zangu za simu mnazo kwenye grupu lipo, utaniuliza maswali kwenye grupu humo. Ila cha msingi na cha muhimu ni wewe kusubscribe channel yangu ya Masterpiece NBC 24 ili kupata update zote za game la Tanzania na kuwa wa kwanza kuona video yote ambayo itatolewa na update yote ambayo itatolewa kuhusiana na hilo game. Na hivi suni natoa update mpya ya yenye timu za kafu 12. Ni timu za kafu 12 alafu pia tumeweza kufanya stabilization ya baadhi ya timu na clubs. Pia makombe tumejaribu kuyamodi. Kwa unaona mambo mazuri saizi. Asanteni. Unaweza ukasubscribe channel hapo ili usiwe mbali.